Jambo Haleluya. jambo. Amen mtumishi. Ni kusema kwamba tuko hapa kwa ajili ya kutangaza Injili ili ifanye kazi ya kufikia mataifa yote, na mbele ya kwanza ni lazima tumuombe Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi. Basi tunaenda kufungua mahubiri yetu kwa maombi. Basi tutafunga macho sote ili tufanye kazi ya kumwomba Mungu afanye kazi ya kwanza nasi mwanzo mpaka mwisho. Basi tufunge macho. Mungu Baba, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, tazama tuko mbele zako sana katika maana hizi. Basi ufanye kazi ya kujirika kwetu, ili fanye kazi ya kwanza nasi mwanzo mpaka mwisho. Tazama mhubiri ni mikononi mwako, unijaze nguvu, uweza, mamlaka. Wewe ni kazi ya kutia kaa la moto kinywani mwake, ili pindi ataenda kunena asinene yaliyo yake, bali aende kunena yaliyo yako, maana yake yabomoa, yako yajenga milele na milele daima. Hata na wasikilizaji, mfalme juu ya falme, wewe ni kazi ya kuwafungua masikio ya nje na ya ndani, ya kiroho na ya kimwili, ili pindi wataenda kusikia neno lako, mfalme juu ya falme, waende kazi ya kuokolewa na iwe kuwa huru milele na milele daima. Basi si kwa ujuzi kwa neno mimi nilipotaka kumkubali, ilikuwa na machache, tutakuwa nafanya kazi ya kuandika, tunafanya kazi ya kwanza nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni jina la mpendwa Yesu Kristo, amen. Amen, amen. Ni kusema kwamba leo napenda tuzungumzie jambo kidogo, jambo fupi, na hii jambo napenda twende nayo pole pole, ili watu wafanye kazi ya kusikia kitu hapa. Napenda tuzungumzie habari za jina. Ni habari ambazo watu wanajua sana, wanazizoea sana. Nitaenda kuzungumzia kidogo kuhusu habari ya jina, kuliitia jina la Bwana. Bwana ambaye tuko naye ni nani? Bwana anaweza kuwa Mungu muumbaji. Bwana anaweza kuwa Yesu Kristo mkombozi wetu. Basi makanisani wako wanafanya kazi ya kuliitia jina la Bwana kila siku. Wengi wanatoa mapepo kwa jina la ule Bwana. Wengi wako nafanya kazi ya kuomba kila kukuchapo, kila siku wanaliitia lile jina. Basi sipendi kuwa mrefu sana, napenda tu tuanze na mahubiri yetu moja kwa moja. Basi msomaji ataenda nichukulia kitabu cha Warumi. Wende nichukulia kitabu cha Warumi 10:12 hadi 13. Tutaenda kusoma pole pole. Kitabu cha Warumi 10 10:12 hadi 13. Nasoma ni mtafsiri. Ndio mwalimu. Kwa maana hapana tofauti katikati ya Wayuda na Wayunani. Maana yeye yule ni Bwana wa wote. Eti hakuna utofauti kati ya Wayuda na Wayunani, kwa maana ule Bwana ule ni wa wote. Ni kusema kwamba hakuna tofauti kati ya Murundi au Mkongomani, hakuna tofauti kati ya Mumarekani na Mchina, kwa sababu Bwana ni huyu. Bwana ni yule mmoja ambaye sisi sote tuko nafanya kazi ya kulitia ule Bwana. Sisi sote tunaabudu Bwana huyu mmoja, na ndio maana andiko linasema kwamba hakuna utofauti kati ya hao watu wawili.
hakuna Mubembe, hakuna Mufuliru, no, hakuna Munyamulenge, hakuna Munyarwanda, hakuna, yani kila kabila. Ikiwa wewe uko unaabudu yule Bwana na huyo anaabudu yule Bwana, nyote muko sambamba, muko kitu kimoja, hakuna tofauti. Haya, soma mwalimu. Kwa maana hapana tofauti katikati ya Wayuda na Wayunani, maana yeye yule ni Bwana wa wote, Eti maana soma endelea. Mwenye utajiri kwa watu wote wanaomwitia. Eti huyu Bwana huyu ni mwenye utajiri wa wote wanaomwitia. Huyu Bwana hakuwaki na ubaguzi. Naomba munisikilize kidogo. Huyu Bwana ambaye tuko tunaenda kuhubiria kuhusu habari ya jina la huyu Bwana huyu hakuwaki na ubaguzi. Tulishaonesha hapo mwanzo kwamba huyu Bwana anaweza kuwa ni Mwenyezi Mungu Muumbaji au anaweza kuwa Yesu Kristo. Ndio. Huyu hakuwaki mubaguzi, yeye ni wa wote. Haya, twende. Kwa sababu kila mtu anayeitia jina la Bwana ataokolewa. Eti kila anayelitia jina la huyu Bwana lazima ataokolewa. Mwenye kuokolewa ni nani? Mwenye kuokolewa ni mtu ambaye hajaokolewa bado. Ndo wanasema yule ambaye atalitia lile jina ndiye atakayeokolewa. Kama wewe haujaokolewa, ukishalitia tu lile jina lazima uokolewe. Kama wewe umeshaokoka tayari, hii maneno hayakuhusu. Iko kwa wale ambao hawajaokolewa. Kwa wale ambao hawajaokolewa, ukishalitia hili jina lazima uokolewe na hakuna ubaguzi. Kuokolewa ambayo tuko tunazungumziwa hapa, kuokolewa ni kutoka muzambi. Kuokolewa ni kuokolewa mu magonjwa, mu vifungo vya mwovu shetani. Sasa tuanze kuchunguza sasa, wangapi wenye walishaokolewa na wangapi ambao bado hawajaokolewa. Ndio. Mfano, huko unakutanisha makanisa wako wanatufundisha eti na mwili hii zambi haiwezi ikakoma kumutu. Sasa zambi haiwezi ikakoma namna gani? Na tuko tunalitia jina la Bwana wetu Yesu au jina la Bwana Mungu wetu. Ni kuzaraurisha ile jina. Ndio. Sasa na andiko inasema ukishaliitia tu ili jina, ukishaliita tu lazima uokolewe kutoka mazambi zako, uokolewe kutoka magonjwa yako. Yaani ni kuita tu jina la Yesu. Na unakutanisha pastor tunasikia tu news tu fulani eti pastor alikufa na ugonjwa fulani. Sasa ule pastor alikufa na ugonjwa fulani kwa maana alikuwa analitia ile jina. Siangeliita tu na anafika naokolewa. Ndio. Unakutanisha mtu ako anasema ngumie hata nifanye haye zambi ya usharati hapa ishanishinda kuacha, na kila siku ako naenda kanisani kuliita ile jina, kwa jina la Yesu. Mungu Baba, nakualika ujirie katika maisha yangu. Huku unaliitia, lakini usharati unasema bado haujaacha. Oro andiko inasema ukishaliitia tu lazima uokolewe pale pale. Ndio. Sasa kwa nini sasa huku unaliita na bado haujaokolewa? Vitu ni viwili hapa. Haujui lile jina
lile jina haulijui, kwa sababu ungelikuwa unalijua lile jina kama hivi unaliitaga na unafikiri unaokolewa. Maana maandiko hayawezi yakasema uongo, maandiko hayawezi yakazungumza uongo. Ukishaliita lile jina lazima uokolewe kutoka madhambi zako, kutoka magonjwa yako, kutoka vifungo vya mafumu. Ndio. Sasa unakiwa kutanisha watu hawajui hili jina. Kama watu hawaokolewi na kila siku huko unaijitia hili jina, ni kusema kwamba haujajua hili jina ni jina gani. Ndio. Ilfo sasa waanze kutafuta hili jina. Je, ni jina gani? Je, ni jina la Yesu Kristo? Ilfo uanze kulitafuta kusudi saa utakuwa huko unaliita, ukuwa unaokolewa. Ukuwa unaliita, Mungu unakualika, ondoa vifungo vya mwovu shetani katika nyumba yangu, pale pale vinatoka. Mungu ninakualika, Baba Yesu Kristo, ninakualika ujirike na kuomba na kusii. Pale pale dhambi zenye ulikuwa uko nazo za usharati, za wizi, za kufikiria mabaya kila saa, za lutetano, pale pale inakoma, kwa sababu uliliitia lile jina. Takwambia ni vya zamani. Ni kutokujua. Ilfo sasa tuanze kutafuta hili jina ni jina gani? Je, ni jina la Mungu? Je, ni jina la Yesu Kristo? Ndio. Kwa sababu tulisha kuyaona kwamba watu wako wanaliitia jina la Mungu kila siku, jina la Yesu Kristo kila siku, lakini bado hawajaokolewa, hawajapata wokovu. Nitahitaji mwalimu aende kwenye kitabu chengine. Utaenda kwenye Mathayo 7:21. Mathayo 7:21 tutaanzia pale ili tuendelee na mada yetu. Nasema ni kitabu cha Mathayo 7:21. 21. 7:21. Manabii ya uongo ndio kichwa cha andiko. Tuanze kusikiliza sasa habari ya manabii wa uongo. Twende. Si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni. Pale, achia pale. Eti si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana ndiye atakaye ingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa nini mtu asiingie mfalme wa mbinguni? Na andiko lilishasema kwamba lazima tuokolewe tukishalitia lile jina la Bwana. Ndio, si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni. Sio kila mtu, sio kila mtu. Ni kusema kwamba kuna watu ambao wanalitiaga ili jina. Tutawajua ni watu gani wenye kulitia hili jina, na hili jina linakuaga koma. Unasikia? Kwa sababu kunaonekana kuna watu ambao wako wanalitia lile jina, lakini ufalme wa Mungu habakwemo. Habako mufalme wa Mungu. Malegre wanalitaga, wanaliita namna gani na hawalijui. Balicheka kufundisha lile jina. Maana lile jina tukishakia kusoma maandiko mzuri, lile jina banakuwa banalihubiri. Ndio. Lile jina banakuwa wanalihubiri. Kuna kuhubiri na kusema maneno ya mwenye jina. Kuna kuhubiri jina na kusema maneno ya mwenye jina. Ukishasema tubuni, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia, ninakuja kuwahubiria.
tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni unakaribia. Hiyo ni maneno ya mwenye jina. Kuhubiri sasa kuhubiri sasa jina ni je. Hiyo ni nyingine mada ya kuhubiri jina namna gani? Jina unaweza ukalihubiri namna gani? Maandiko yote ni maneno ya mwenye jina. Hayakuwa jina. Maandiko yanasema il faut tuhubiri jina, sio maneno ya mwenye jina. Pale tu ninaingia kwa sababu nipate kuwafungua akili kidogo, tupate kujua hizi habari za jina, kwa sababu kunakuja kuonekana kuna watu ambao wako wanaliitia jina, lakini mufalme wa Mungu hawamo. Kumaanisha lile andiko la Waroma limesema uongo. Andiko alijasema uongo. Kutokana na maneno ya Mathayo, andiko la Waroma limesema uongo. Sio vile mwalimu? Inaonekana kwa juu ya andiko lisema kila wote wanaita jina la Bwana. Huku inakuwa sio wote wanaita jina la Bwana. Na andiko halijawahi kudanganya, na andiko halijawahi kusema uongo. Il faut tuanze kuelewa haya maneno haya maandiko mawili. Endelea na kitabu mwalimu. Si kila mtu anayeniambia Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni, lakini yeye anayefanya mapenzi ya Bwana yangu aliye mbinguni. Eti yeye aliyefanya mapenzi ya Bwana wangu aliye mbinguni. Kuhusu habari ya mapenzi ya Baba ni vitu vingine. Hiyo ni nyingine mada kuhusu mapenzi ya aliye mbinguni. Ni vitu vingine venye tutakuya kuzungumuzia, tuone kama kuna mwenye anafanyaga mapenzi ya aliye mbinguni. Tutakia kukutanisha, hakuna katika makanisa, hakuna hata umoja. Shuka na andiko mwalimu, pole pole. Nashuka. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukutabiri kwa jina lako? Watabiri hapa. Na kwa jina lako siku ile watu watasema kwamba tulitabiri kwa jina lako. Maana andiko lishasema tukishalitia jina lake lazima tu tuokolewe. Sasa, na watabiri pia wanakuwa wanatabiri kwa jina lake. Shuka. Na kwa jina lako tulitoa pepo wachafu. Na kwa jina lako tulifanya matendo mengi ya uwezo. Ndio. Alafu nitawaambia sikuwajua ninyi wakati wote. Mungu aturehemu sana. Mungu ako danger. Mungu kumjua Mungu ilifo umujifunze Mungu, ndo kumjua Mungu. Sio unalamuka tu kwa sababu ulishajua verse 10 ushamjua Mungu. Hapana. Eti kwa sababu ulisha bloke hii kitabu yote mkichwa ndo kumjua Mungu. Hapana. Sio ndo kumjua Mungu. Kubloke ma verse yote sio ndo kumjua Mungu. Mungu ni kitu chengine. Ndio. Haleluya. Amen. Ni kusema kwamba watakuja mbele zake watasema, Mungu tulitabiri kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina lako, tulifanya maajabu kwa jina lako. Lakini Mungu kenye atawajibu, mutoke, mimi sikuwajua hata siku moja. Kwa nini Mungu hakuwajua na walikuwa wanataja jina? Na walishasema kwamba ukishataja tu jina lazima uokolewe. Hao wanataja jina lakini wanakataliwa. Kosa yao ni ipi? Ndo pale ndo tunakuja kujifunza sasa, kosa lao ni lipi? Kwa nini wakataliwe? Kwa nini tu Mungu aseme mimi sikuwajua? Kwa nini?
na walikuwa wanataja jina. Ndio. Na Mungu hajawahi kujipinga. Hajipinga hata maandiko. Hajawahi kujipinga. Twende sasa kwenye kitabu cha mwisho. Achana na kile, sipendi kuwa mrefu sana. Twende kwenye kitabu chengine. Ndio, niko kwa. Utaenda kusoma mu Yohana 17, utaanzia 26. Niko pale. Yohana 17:26. Soma sita. Sita ngapi? Yeah, soma 6. 17:6. Okay, 6. Nisome Yohana 6. Yohana 17:6. Okay. Yohana 17:6. 17:6. Nasema hivi. Maombi ya Yesu ndio kichwa cha andiko. 7 nasema hivi. Ndio. Sasa wamejua ya kwamba maneno yote ulionipa yalitoka kwako. Twende. 17:6. Nilionyesha jina lako kwa watu wale ulionipa. Haleluya. Amena. Haleluya. Amena. Yesu anakuja kusema mimi nilionyesha jina lako. Haleluya. Amena. Maneno inakuwa butamu sana. Yesu, misio ya Yesu inakuja tena ni kuleta habari za jina. Watu walikuwa walishasahau jina. Jina alikukua tena, ndio Yesu akakuja kuleta jina, akakuja kuonyesha jina. Kumaanisha kwamba jina linaonekanaka na macho. Haleluya. Amena. Kusema Yesu uliliona? Haukuliona. Kumaanisha kwamba lile halijakuwa jina. Jina linaonekanaka na macho, ilifo ulione jina hili. Yesu ndo anakuja kusema kwamba nimewaonyesha jina lako. Alikuya nimewaonyesha jina lako, jina hili. Wakaona jina hili. Kumbe wakati uko unataja jina, wewe mwenye uko unataja jina, wewe mwenye uko unafanya kazi ya kutaja lile jina, ulishaka liona? Linakuweka na rangi gani? Liko na umbo gani? Jina. Wewe mwenye kusema kwamba unamjua Yesu, wewe mwenye kusema kwamba unakuwa unataja jina lake, kumaanisha kwamba wale ambao Yesu ako nasema kule mkitabu cha Mathayo kwamba atawaambia muondokeni sikuwajua, ni wale ambao walikuwa wanataja jina ambalo sio jina. Ndio. Walikuwa wanataja Yesu lakini hawajaona jina. Naweza nikataja Yesu. Uko naiona ama uko nasikia? Mwalimu, unaona ama unasikia? Nasikia. Unasikia lakini hauoni? Sioni. Kumaanisha hilo halijakuwa jina. Hayakuwa jina. Jina ni lenye inakuja kukuonyesha. Hapana kukutamkia usikie, nakuja kukuonyesha. Kumbe ni kusema kwamba watu wenye kutafuta habari za jina au watu wenye kutamka habari za jina, wenye kuliitia jina lake, ilifo waanze kutafuta hili jina. Hili jina lenye kuonekana ni jina gani? Hili jina ambalo Yesu alionaka watu walishalipoteza. Ilifo nililete. Mungu akatuma Yesu wende uonyeshe jina langu.
Yesu anarudisha sasa, anamwambia sasa Mungu, angalia sasa, nimewaonyesha sasa lile jina. Kuwaonyesha, hapana kuwaambia. Kuwaonyesha, kuna kuwaambia na kuna kuwaonyesha. Ndio, nilionyesha jina lako kwa watu wale ulionipa katika dunia, achia pale. Wako ni kusema kwamba hapa hivi kuna wale ambao walionyeshwa jina, ni wale ambao walio wake. Je, wewe depuis uzaliwe ushakajua kama wewe unakuwa Mungu? Na upastere wako kweli ushakajua kama wewe uko Mungu? Kama ushakajua kama wewe uko wa Mungu, ushakaona ile jina ni gani? Kama ushakaiona iko na rangi gani? Au iko na umbo gani? Kama haujaonaka, ni kusema haujakuwa wa Mungu. Ifo utafute sana kwa bidii, utafute sana kwa bidii, umujue Mungu, ulijue hili jina. Mimi sipendi kuwa mrefu. Mimi namalizia hapa. Neno la mwisho ambalo nitaambia wasikilizaji wangu au wasikilizaji wetu, nawashukuru sana kwa kutufuatilia. Sasa inabidi mwanze kutafuta ili jina ni jina gani, ili ile siku usije ukakataliwa miongoni mwa watakaokataliwa. Asante sana, na nakabidhi mwalimu wangu neno kama na la kuongeza au la kusema. Karibu mwalimu. Asante sana kwa neno mtumishi. Sina kuongeza pale, lakini ndasi wasikilizaji usisikie oga wa kuuliza. Sasa tutakwambia eti chunga Roho Mtakatifu takufunulia kesho. Hapana, mambo kama hiyo ni upuuzi. We hauna swali? Ujinga mtu. Mimi ningeuliza hapa tu. Ndio. Soma hapa tu ku Yohana 17:6. Hapa nisome vizuri kisha niulize. Nilionesha jina lako kwa watu wale ulionipa katika dunia. Ndio. Walikuwa wako. Ukumbuke kuwa Yesu alikuwa kutafuta ni kilichopotea, kile kenye hakiko kia Mungu. Lakini hapa Mungu alipatia Yesu ni batu ambao balikuwa ba Mungu. Yaani Yesu hapa Mungu alimpatia batu baki. Yaani nakia kuonekana iki kilichopotea njoo kilikuwa kia nani? Cha Mungu. Cha Mungu. Swali langu inakuja sasa hapa hivi. Hao waliopotea wanakuwa wa Mungu? Asante sana. Wakati alikia tafuta kile kilichopotea kwa juu hakiko cha Mungu. Ni kusema kwamba yule aliyepotea, unasikia kwanza hiyo neno aliyepotea? Ndio. Ni kusema kwamba huyu alikuwepo alafu akapotea. Ndio. Unasikia mwalimu? Huyu alikuwa wa Mungu alafu akapotea. Sasa Mungu akasema hata ule mimi nikaiki na mhitaji, uende umulete, uende umtafute. Ndio hivyo mwalimu. Sasa kuna wale ambao toka mtumbo ya mama yao hawakuwaka wa Mungu. Kuna wale ambao sio wa Mungu, hawakuwa wa Mungu, wakazaliwa mahali ya kupotea, wakakomala mahali ya kupotea, si leo wangaliki mahali ya kupotea. Malaki unamaanisha kuko watu wako mdunia leo sio wa Mungu. Bali leo lakini sio wa Mungu. Ndio.
Ndio. Sasa mtu atajijua kama sasa yeye alizaliwa alikuwa wa Mungu. Ukakowekana. Ndo? Sema. Aliza kwanza. Ndo vile mwalimu, lakini kuna wale ambao wanazaliwaka tu ni wa Mungu, ndio maana wakishasikia tu na wanaamini kweli. Nasikia. Okay. Nilikuwa asoma hapa napata wengine swali hapa. Ndiyo. Dogo. Hapa 11 anasema hivi. Nami si tena katika dunia, lakini hawa ni katika dunia. Na ninakuja kwako, Baba Mtakatifu, uwalinde kwa jina lako wale ulionipa. Wewe mmoja, wawe mmoja kama sisi. Njo hapa napata swali. Bale ambao Yesu aliachaka, wawe iki mmoja. Je, huyu Yuda ambaye huku si Mungu ndio alimpatiaka Yesu Yuda? Mbona Yuda kukuwa umoja wao? Je, Mungu alisikiaka hii na neno la Yesu hapa ama kulisikiaka? Unauliza swali mzuri sana. Ni kusema kwamba ule Yuda alikuwa mmoja wao. Kwa nini Yuda alikuwa mmoja wao? Yuda yeye alikuwa anatimiza kile kilichoandikwa. Misio ya Yesu ilikuwa ni ashuke hapa kudunia, auzishwe, bamsulubishe kumsalaba. Atauzishwa pasipo mtu. Kumbe Yuda alikuwa miongoni mwa watu ambao walimkamilishia Yesu misio. Maanake Yuda hiyo kwa misio angetimia. Angetimia namna gani? Maanake okovu ulipatikana kupitia mkono wa Yuda. Ndio. Wajua kuuzishwa kwa Yesu ndio kulitokea kusulubiwa kwake. Na kusulubiwa watu wakaokolewa. Yaani ndani ya watu kuokolewa Yuda alifanya kazi. Yuda alifanya kazi kubwa sana ya kuuzisha Yesu. Si unajua habari ya kuuzisha Yesu? Wakati uko unauzisha Yesu. Hizi ni habari zingine. Samahani sana mwalimu. Najikuta napata ka swali kako tofauti. Asante kwa neno la leo. Naamini wasikilizaji watatafuta ili jina. Basi watafuta jina. Watatafuta Habalijui kabisa. Batafuta. Ni jina ambalo ukiliita mtu anafufuka. Ukiliita magonjwa yanapona. Njo jina la Yesu. Ama njo jina la Bwana. Sasa kama uko na vingine vya kuongeza unaweza ongeza, lakini mimi ile njo yote yangu nilikuwa nayo ya kukuuliza. Sawa mbo. Kwa mwenye atapata swali akaribie. Akaribie kabisa na kuwa huru. Aulize, tutamjibu, tutamtafuta mahali popote alipo ili tufike ya kumjibu. Ndio vile, asante sana. Ndio, na ndatia namba hapa chini, namba zinapatikana, alama ya kuongeza 1 8 0 2 pale 5 2 8 9 2 2 1 plus 1 8 0 2 5 nasema mlugha ya Kimombo 8 9 2 2 1. Njo namba yetu. Kama
ili jina likikosekana huko kuma pasteur kwa nani, sababu ni jina ambalo linaonekana. Asante sana, karibu kwa swali, mwalimu atakujibu ukipata swali. Asante sana.